ujinga. Nataka ninyonge kaka mtu. Wewe waachana na mzee. Nataka nikanyonge kaka. Kaka. Uwe wewe ni waona. Nikunyonge mimi. Acha waachana tabia zenye unafanya hizi. Wewe unacheza na. Mzee pika yeye. Unanijua mimi. Mzee pika yeye. Wewe utakuwa. Unanijua mimi. Nataka ninyonge kaka mtu. Taka kuni. Nacheza na. Nataka sasa. Unacheza na. Mzee pika yeye. Kitu. Babangu. Hata tunafanana na bado unakata mbele ya watu msiba. Mimi naweza fanana na mtu kama yeye. Si tunafanana na wewe. Mimi sifanani na wewe. Wewe ni babangu. Wewe angalii mimi babangu. Umempatia mamangu stress kule nyumbani anateseka na uo ugonjwa na uko hapa. Kitu kama hiyo. Ha? Na sasa unasimama uniongeze mimi. Sasa Unijui na mimi mtoto wako. Yes, hello my true family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your DR. Niko hapa bado na mrembo. Mrembo? Umesema sasa umetoka ushago kweli? Saa hii ama umetoka shule? Nili travel kutoka usiku. Kweli? Kwani kwenu ni mbali sana kutoka usiku? Si mbali. Kakamega ni mbali. Kakamega? Eh. Sasa umesema mamako ni Mkikuyu? Si ndio. Kwa ndio tumenua plot. Umenua plot Kakamega? Sikuelewi. So wewe ni okay. Ni gaba na huyo? Mzee mzima eh? Mzee, kwa hini leo mba suti gani leo? Hey, you look smart. Yes, thank you. Unakaa kijana? Unaweza kwa hini? Karibu sana kiti. Karibu kiti. Mzee, huyu ndio ulikuwa unaulizia. Mzee, unajua huyu msichana? Mimi simjui. Eh, mjui. Ndio unanikata unijui sai? Mimi sikujui. Unajua mamangu naye? Mimi sijui mama yako. Okay. Unijui mamangu? Acha nipeleke mambo polepole kwa sababu utaharibu maneno. Mzee. Ukimwangalia hivi umjui vizuri? Hapana. Ujai muona? Sijai kumuona hata siku moja. Okay. Sasa msichana. Jiintroduce basi. Dad, unijui? Mimi sikujui. Unakumbuka hii alama hii nayo? Gani? Hii kwa mkononi hapa. Sijui hii alama unanionyesha hata hii sijui ni nini unanionyesha? Unijui kini? Sijakuona hata siku moja. Nani alikusoma? Wewe. Wewe wacha mambo yako. Mimi sikujui. Daddy, wewe mimi ni mtoto wako. Mtoto wangu kipi? Unajua mamangu? Mimi simjui. Unajua mtu anaitwa Alice? Simjui mimi. Sijui mtu anaitwa Alice. Umjui kabisa? Hakuna mtu kama huyo. Unapata familia nyingine umetusahau huko nyumbani tunateseka na uko hapa babangu kuna pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Washa kuniwekelea mambo. Na kuwekelea mambo. Tuende tufanye. Mimi simjui. Tuende kwa wesi babangu. Na ukiniletea hayo mambo umshana nitakugonga. Mimi sikujui. Ukinigonga na kupeleka polisi tujue. Kwa nini? Hospitali tuni tujue. Mimi sasa unakuja kuniigilia mimi sikujui. Wewe ni babangu. Baba yako nani? Hata tunafanana na bado unakata mbele ya watu mimi sibabangu. Mimi naweza fanana na mtu kama yeye. Si tunafanana na wewe. Mimi sifanani na wewe. Wewe ni babangu. Wewe angalii mimi sibabangu. Umempatia mamangu stress kule nyumbani anateseka na uo ugonjwa na uko hapa. Kitu kama hiyo. Ha? Na sasa unasimama uniongeze mimi.
Sasa sikujui. Unijui na mimi mtoto wako unafaa kunisomesha na hata siendi shule sina school fees. Unijui na mtoto wako wengine hapa. Na mimi sina mtoto nje. Uko na mtoto nje. Hiyo ni uongo. Unafaa kujua. Wewe tafuta baba yako kule mama yako alikwambia baba yako yuko wapi? Babangu you are the governor. Wewe ndio babanganya. Hapo ni danganya sio babanganya. Wewe ndio babanganya. Huyo mama yako ni muongo. Sasa tuende hospitali tupate majibu. Ndio tutaenda lakini mimi sina mtoto nje. Hata mimi sikujua. Na tukipata kweli tutafanya nini? Utasema utaambia watu. Hakuna kitu na hakuna ukweli itapatikana. Sio na baba anakata mtoto wake. Niongo. Unakataje mtoto wako? Niongo. Mimi sina mtoto wige. Uko na mtoto na ngewe watoto wangu, mimi najua watoto wangu. Hao wengine sijui. Unafaa kunifanyia mahitaji yenye nafaa. Huyo baba yako ni muongo. Wewe unaamini? Mamangu ezika. Unaamini na mnadhani baba yako anakwambia ukweli. Nionyeshe picha yako. Picha gani? Picha yako wewe baba. Hiyo ni ya mtu mwingine sio yako. Wewe tu. Unadhani baba yupi? You are the one. Hiyo ni mtu mwingine. My dad anapenda usipende tuende hospitali sasa. Hakuna kitu kama hiyo. Tuende. Sasa unaenda fanya nini na mimi si sina mtoto. Tunaweza ongea. Mimi sina mtoto mwingine. Tunaweza kaongea. Wewe enda ukatafute baba yako. Mzee nikuulize. Amesema ameuliza kama unajua mtu anaitwa Alice. Mimi simjui. Ngali zuri ananiambia simjui. Mimi sijawahi kuwa na rafiki anaitwa. Ni kwa kashugua hii kitambo kidogo. Sijawahi kuwa na baba yake mbele ya watu. Umesema uko na 20 years. Yeah. Huyu ni 204. So 204 ujaikuwa na kamutu hini. Ukakapachika kidogo. Hapana. Mimi najichua. Sijai kuwa. Uko na kashugua hiyo wakati? Mimi sijai kuwa. 204 bado ulikuwa na baba Derek, mama Derek. Mimi siku kuwa na nini. Na hiyo babo. Okay. Ndiyo nauliza. Hiyo miaka ya hui anasema ni mwake ya 204, Z204. Wakati huo nikiangalia Joy ni mkubwa kwa hiyo kwa huyu kumaanisha wakati huo bado ulikuwa umeoa. Nilikuwa nimeoa. Sasa ananiletea nini? Si unaona hiyo ni uogo. Tuliambia mamangu utamwoa. Uko na pesa mingi. Kwa nini uko na pesa mingi huku nje ya kukua na familia yako na kuku? Kuna kitu kama hiyo. Huyo alikosea na hajui yule alilala naye. Ni wewe tu. Sio mimi. Ni wewe. Tuende hospitali sasa. Hakuna kitu kama hiyo. Ajui ni nani alilala na yeye. Alisahau network. Alisahau network. Labda alikuwa ni wana wake wale walikuwa wanatembea kwa walevi. Mamangu akunywa pombe. Leo ndio unajua unamjua. Mimi namjua mamangu juu yenda meniza. Basi kama mama yako akunywa pombe mimi simjui. So mzee nikuulize hivi ukiambiwa utoe pesa ya kumanya ni ufanye DNA na huyu utakubali? Nifanye nini na mimi sina sina sikubali mtu mambo tupate mambo wazi. Nifanye nini? Tunataka kupata mambo wazi, yawe wazi. Si watoe hawa ndio wanajua mimi sijui. Mimi sijakuwa na mama yao. Hii ni mambo ya uongo. Mimi sijakuwa na mama yao mimi. Sasa wanataka kuniwekelea msigo. Na hii mambo tu ya kulete mambo katika nyumba yangu. Sasa unaona wananifuata. Sasa ujua. Wewe je, usiletee mambo kama haya. Kila watu wanakuja ni huyu atimulikuwa na ye. Sasa na wewe usiletee. Sawa mzee, mimi pole kama nimefanya vibaya, lakini sasa unajua wanakuja kuripoti kwangu, wananiambia unajua ofisi yangu iko open kwa kila mtu. Watakuja kukudanganya na kuharibu jina la mtu. Siharibu jina lako. Ndio maana nimesema hata kama sijafanya kitu yoyote, nikuite kwanza wewe personally, hata sijaambia. Na usiruhusi kusema mambo kama haya, nitaweza kukuchapa. Nitarudia juu wewe ndio baba. Mimi siwezi. Nitarudia. Wewe ndio babangu. Wewe. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Uwezi kwa kwani ukilala na mamangu ulikuwa unafikiria nini? What is the point after kulala? Usiniongeleza hivi mshana, naweza kukugonga. Na niongeleza nini? Ni nani na mama yako alikuwa hapo? Usiniongeleza vibaya.
Staki. Mambo ya uongo staki. Msikia mzee amesema hataki, hakutaki. Ah, tunataka tuende hospitali sasa hivi. Yeye asinifuate na mimi sitaki. Mtu ananiambia nini? Ako naye, si ako na pesa, hii ni governor mzima. Anakosaje pesa? Yaani mimi nafuata kwa sababu mimi ni governor. Ah, nisifuati pesa yako. Mimi nataka unipatie chenye nahitaji kama mtoto wako. Nasema ya kwamba wewe sio mtoto wangu. Mama yako alikudanganya. Hakunidanganya, utakubali kwa sababu kuna mahali. Mahali ni kwa naye. Na kama alikudanganya, akuonyesha visha hiyo ni ya uogo. Ni ya mtu mwingine, sio yangu. Ni wewe tu wewe. Akakudanganya huyo mtu alikuwa governor, sio mimi. Mimi mwingine. Unajua watu hufanana. Watu hufanani. Watu wanafanana. Watu hufanani. Si wewe umekuwa ukiwa governor kutoka hiyo 2004 hadi sasa hivi. Sasa mambo kama hiyo, hiyo ni mambo ambayo sio ya kweli na mimi siwezi kukubali na siwezi kuwekelewa maneno. Hapana, siwezi. Mimi siwezi. Watu wamezoea kuniletea mambo, lakini mimi sitaki vitu zenye zinafaa. Wewe kama mzee, si ukae na bibi moja basi. Unajua watoto wangapi sasa hivi? Nasikia vile unaniongeresha wewe, hata hauna adabu. Adabu unaniongeresha mimi nikiwa mzee na niongeresha mambo kama hiyo nikiwa governor. Governor na timiza ahadi zako na mahitaji yako. Wewe jamaa na wewe ukae na mama yako, acha kunisumbua mimi. Mimi sikujui. Unijui na mimi mtoto wako. Mimi sikujui. Na usirudi kusema mimi ni wewe ni mtoto wangu. Utasema ni mtoto wangu tena. Mimi si mimi sina mtoto hicho. At long last utaitika. Hiyo ni wewe. Utakubali mimi mtoto wako. Siwezi kukubali. Hata nifanywe nini. Sitakubali maneno ya uongo. Hiyo ni ya yanyu na baba yenu. Mwende mtafute. Assuming size hiyo DNA ifanyike nipatikane wasi mtoto wake. Utamlipa nini? Ama utafanyia nini? Kwa sababu hiyo ni kitu kibaya sana kusema wewe ni mtoto wangu. Ni kitu najua ni babangu. Kuwekelea mtu ati ni mtoto ni baya. Hizi watoto wa siku hizi kuna mambo hayo inatendeka. Wakati uliona wengine wanakuja saa ile kuko na shida anasema huyu alikuwa baba yangu. Kwa sababu anaona kuna mali. Ama nadhani tunafuata juu ya pesa. Tukifuata juu ya pesa. Kuna mambo hiyo inaendelea. Kwa hiyo ukikosa kujihadhari utakuta unawekelewa maneno. Hata mimi. Hata wewe angalia sana. Watakuja waseme hapo kwa ofisi. Natazama kuna katoto utakuta katoto kameletwa. Nilisanitize mtu akakuwa nikakuwa babaje. Hiyo ni mambo inaendelea. Okay. So mzee amekataa. Sasa tumsaidie tufanye nini? Tuende hospitali ama ita bibi yake. Bibi yake sasa wa nini? Ajio mambo. Mzee masikia nataka kuonana. Dumisi toki hapa. Anataka kuonana na mke wako huyo. Aonane, anataka kuonana. Basi utasupport yeye aone mke wako. Mimi siwezi kusupport kwa sababu hata mimi sijui hiyo mambo. Juu unajua ni ukweli. Mbona unakataa? Mbona unakataa juu unajua ni ukweli? Hakuna kitu kama. Unajua ni ukweli, mbona unamkataa sikuje hapa? Mimi sikatai. Hata ita watoto wako wote. Mambo yote unaongea ni yako. Mbona unamkataa bibi yako sikuje hapa? Unapanga hiyo mimi sijui. Mwita kumuita, kidaa kumuita, mwita, kidaa kufanya nini, lakini usiniigize hiyo maneno. Uko hapa ndani kwa baba, wewe baba yetu. Pana mimi usiniigize mambo ya mama yako na wewe, usiniigize hata kidogo. So mzee wewe uji msije mtu anaitwa. Usi, Alice simujui. Alice simujui, Alice ni nani kwangu? Anasema ajui Alice. Na umjui sahii juu. Hiyo wakati sahii umepata bibi mwingine umjui. Simujui mimi. Alice simujui. Mzee, basi wacha mimi niombe msamaha kuita basi hapa. Lakini hayo ndo yalinikujia. Sasa kama yalikujia, pole sana jei kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini siku ingine usirudi kukubali mambo kama haya kwa sababu ni ya uongo. Na wewe nimekuambia hata wewe ujichunge sana. Watakuja kukuwekelea maneno kwa sababu hawa ni watu wanasoea hivyo.
Na siku hizi kuna mipaa, kuna mambo hayo. Na kuta mtu akiangalia vile unakaa na kuja anasema pana ni ulikuwa wangu. Nimeona kesi mingi sana. Hata wengine walijitokeza wanasema sisi ni mtoto wa fulani. Hii ni ndio hiyo mambo inaendelea. Sasa unasikia kuna mtu anaitwa Hale sisibuchui. So, mbona picha ya mama yako hapa? Iko wapi? Iko kwa simu. Simu kwa hivyo mpena, mpena. Msaidia simu yake. Situ kuonyeshe picha ya mama yake. Kwaona kama maybe umeikuti kama cross, mtu kama huyo. Kuonyeshe. Na akupiga yeye, ajaipiga picha yeye na governor. Huyu anapatikana wapi? Okay. Simu ndio mama yake. Huyu hata simujui. Hatujawahi kutana. Wanaume ni wale wale. Huyu simujui. Ujaikuwa na ye? So huyu siyo mtu unajua? Huyu ni mwongo. Kabisa? Kabisa. So, guys, right now I don't know what to say or what to judge. So guys, help me to judge here. Do you believe that governor here knows what he is doing? Or else, madam, what's your name again? Sheila. Sheila actually is the daughter of governor. Governor amesema hata kama ni DNA, haizi toa pesa kwa sababu hakuna kitu kama hiyo. So hapo, tunawachia nyinyi kama watazamaji kutuombi ukweli na kujudge kulingana na nyinyi. Asanteni sana kwa wakati wenu, nashukuru sana kama sio nyinyi. Tungekuwa mahali ambapo tulipo right now. Road to 200,000 subscribers, we appreciate for every step that you're making. Be blessed. Hadi wakati mwingine. Asante.